Hii Kenya yetu, hakuna kabila moja inaweza kutembea peke yake ikafika mahali. Hakuna. Hakuna mlima, hata mimi natoka kwa mlima Elgon. Kwa hivyo kama ni mlima, hata sisi pia tuna mlima. Lakini sisi hatucheze siasa ya mlima. Tunacheza siasa ya kuunganisha wa Kenya. Ukija huko Western, makabila yote iko huko. Wameru wako, wengine tumeoa, wengine wanafanya biashara, wengine ni marafiki, Wakikuyu ndio hao, kila jamii, hata Waturukana wako, hata Waelimolo wako. And that is the Kenya we want. A Kenya where mtu akianguka hapa kutoka Mandera, anajiona ako katika nyumbani. Wewe ukikaa hapa kama mama Wameru hapa, ukisikia mtu amepigwa risasi Mandera, unasikia uchungu kwa sababu ni Mkenya mwenzako. Na hiyo ndiyo Kenya tunataka. Hii siasa ya kwanza kukimbia na kurudi in the tribal cocoons is very short-lived, is very dangerous, it is unproductive, it can get noisy, it can get messy, and it can have casualties. Kwa hivyo, mchunge sana, musiende hiyo njia. Jambo la pili ni kuwaomba ndugu zetu wa Mount Kenya. Don't allow your leaders kupanda mbegu ya kuwagawanya. We don't want a situation where other communities start feeling fidgety. Fidgeting because nyinyi ni wengi, mutakanyaga. Let's be very careful what we say, where we say it, to whom we say it, and how we say it. Kwa sababu, ulimi ni kitu kidogo sana kwa mwili ya mtu, lakini inaweza kuleta madhara makubwa, makubwa sana. So we must be careful every time we speak, tuongee ile lugha ya kuleta watu pamoja.